Haya, wenyewe wanasema kwenye msafara wa kenge na mamba hawakosi. Kama unavyoona wenyewe wamejichanganya changanya au umeona wenye jezi za Yanga na wa Nigeria wenyewe wahusika. Haya, ili mradi tu mambo yaende. Kikosi kikiwasili kutoka nchini Nigeria tayari kwa mchezo wa kesho ukiwa mpokelewa na mzee Mshangama, kwa maana ya protocol zote za TFF zikiwa zimefuatiwa. Tayari kwa mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, wa champions mara tatu mfululizo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara.